unaweza ukalike, comment, subscribe pale ambapo unaendelea kupata hizo habari. Kuna jambo moja ambalo nataka niseme na wewe. Kitu ambacho nataka niseme na wewe ni juu ya maamuzi. Watu wengi sana wanafeli kwenye maisha kwa sababu ya kutokuwa na maamuzi. Lakini pia na watu wengi sana, iwe ni vijana na binti, wamefeli kwenye mahusiano yao kwa sababu ya maamuzi. Na kinachowafelisha sio wao, kinachowafelisha ni wazazi wao. Najua kwa karne ya leo wazazi wamechukua nafasi kubwa sana kwa ajili ya kuamlia watoto wao, kwamba nini wafanye na nini wasifanye. Kwa hiyo ni kweli mzazi unaweza kumwamlia mtoto jambo la kufanya na jambo ambalo asifanye, lakini ujue kuna haki unamnyima huyu mtoto. Tunaona hata katika Biblia kuna watu ambao walifanya maamuzi wao kama wao pasipo kuamliwa na wazazi wao, tukaona matokeo. Tunamwona Daudi alifanya maamuzi ya kupigana na Goliathi, hakwenda kumuuliza baba yake, hakwenda kumuuliza mama yake, lakini tunaona alipata matokeo. Lakini leo hii wazazi wamechukua nafasi kubwa sana ya kuamlia watoto wao. Kwa mfano, unakuta watoto wamependana tu vizuri, na baada ya kupendana mtoto wa kike anakuja kwa wazazi, anawaambia jamani, mimi nimependana na kijana, tunataka tuishi kama mke na mume, kwa hiyo tunahitaji baraka zenu wazazi. Mzazi unaanza kumuuliza mtoto kwamba huyo kijana yukoje, huyo kijana na uwezo gani, huyo kijana. Baada ya kupata zile taarifa, mwanao anakuelekeza kwamba yukoje au ana nini, mzazi unaingia kwenye maamuzi ya mtoto, namwambia hapana, huyo hafai kukuoa kwa sababu hana hiki, kwa sababu hana hiki. Wewe kwa maamuzi yako ya kibinadamu unamwangalia yule mtoto katika macho ya damu na nyama, au unamwangalia yule kijana uliyeletewa taarifa zake kwa macho ya damu na nyama. Na ingekuwa hivyo kwa Sauli, angemwangalia Daudi kwa macho ya damu na nyama, maana yake mpaka leo yamkini ili taifa la Israeli lisingekuwa na heshima kama hii leo tunavyoliona taifa lina heshima. Maana yake Daudi ndo aliyeliheshimisha hilo taifa la Israeli. Yamkini huyo mtoto wako ambaye amekuja kukuletea taarifa, wewe baba, wewe mama, kwa ajili